Diaries. Welcome again. The Vampire Diaries is back. I am in Kiambu County. Hapa niko inaitwa Kiamaiko. Kwamaiko. Kwamaiko is in Ngewa. Yes. Kwamaiko iko Ngewa. This is Githunguri constituency. Ya Gathoni wa Mchopa, the member of parliament. Na niko hapa kwa hii barabara inaitwa Meruiru, Githunguri, Uplands Road. This road was launched tarehe iko hapa. I think hii juu iliandikwa na machine. Hawakuweza kutoa hii. So this was on Friday, 22nd, June 2018. Yeah, the crime scene and the name of the person who launched it, His Excellency, Honorable William Samoei Ruto. Let me tell you something about this road. Yeah? This road was allocated 4.1 billion Kenya shillings and it was being done by Kenya National Highways Authority. 4.1 billion. 4.1 billion is 4,000 millions. Hello and welcome to my channel. So Morara kept his word. You've seen he's found himself in Githunguri. Ni moja moja, 4,000 million. That's 4 billion. Sasa, hii barabara imefanywa from Ruiru up to Githunguri. But the section that has been done, it has no road markings. Haijamakiwa ina white line, ina yellow line. In some places, it has no bumps. And it has no road signs. Hakuna. Na drainage ni mbaya. The section yenye kuna drainage ni mbaya. Section zingine hazina drainage. Then now from Githunguri, going to Uplands, just past Githunguri kidogo, going to Uplands, that section has not been done at all. So I'm going to show you the quality of this road so that you see value for your money for 4.1 billion shillings. This contract was allocated on the 6th of July 2017. So we are now in 2024. That is 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022, 2023, 2024. 8 years later. I want to show you what your 4.1 billion Kenya shillings 8 years later has done. All right, guys. So this is the Ruiru Githunguri Uplands Road. Contractor aliwachia hapo. You can see the condition of the road. Hapo ndio mahali contractor aliamua kuachia. 4.1 billion. That is 4,100 millions. Yeah? That's 4,000 million moja, mbili, tatu, paka ufike 4,000. Ufike 4 billion. That's the condition of the road. My vampires. Wizi wizi bila kazi. Alafu anawaambia ati nyinyi watu wa mlima. Kiambu si ni mlima? I mean Kiambu County, Githunguri constituency. Ndio hii sasa. That is it. He just didn't inspect a road. He obviously addressed people and it seems like his message is really sinking in. Kwa sana. Hakuna mtu wenu. Na hakuna ati sijui mtu wenu atawasoti kuliko mtu wa kabila ingine. Unaona watu wanawakula? Ni wenu tu. Unaona sasa wenye wameanza kutafuta sympathy kwenu. Wanasema ati watu wa kulima, tunaumia, nini, tusaidie. Watu wamekuwa kiiba kama wamenyamaza. Saa hii, labda hawakuelewana deal moja mbili. Ama wamefungiwa, sasa wanaanza kupiga kelele. Watu ndio wamewakula sana. Kwa hivyo si lazima mtu atoke kwa kabila yenu. Hata kama atatoka nje. Lakini akuwe ni mtu anajua job, mpee kazi. Lakini hawa wezi wote, usafirishe nyumbani. Lazima waende. Na msikose kutusupport. Lazima waende. Ndio tulitokea mtaa tukapiga demonstrations mbili tatu, lakini hatuku succeed juu mliona alipiga watu risasi, watu wakaogopa. Lakini unaona tungesupportiwa na wazee wa huko mashinani, unaona huko kwa villages. 90% ya Kenya, Wakenya wanaamini hawalipi ushuru. Sasa hata hii pesa ikipewa iwaumi. Yet, ukilipa token ya 50 bob, 20 bob inakwanga tax. Ulikuwa hapo unaona token 30 na inanua 50. Sukari, ukibuy, karibu 100 bob. Na kilo moja kwa kilo mbili, 100 bob inakwanga ni tax. So inafaa wa Kenya kwanza wanze kwa kujua kwamba, hata kama umesota, hata kama una biashara, hata kama una job. Kama umeenda kwa duka ukanunua kitu, unalipanga ushuru. Sasa wa Kenya sasa waanze kufunguka macho waseme, oh hii kitu kwa nafanya by 250, lakini nimenunua 350 juu ya hiyo so. Hiyo so ni tax. So ikiibiwa hivi inafaa niume.
hiyo ndio problem. Wakenya wengi wanaona ah hiyo pesa inaibiwa ni pesa ya serikali, hapana ni pesa yetu. Mimi sina kitu kwa serikali. Mimi ni demonstrate. Mimi ni style yangu ya kudemonstrate. Tayari hivi ni kwa maandamano ki one man eye. Sisi hapa sasa nimekaa. Cheki, mni follow Facebook, TikTok. Nimeenda places mingi. Nimeenda Machakos place inaitwa Kipkiti na hiyo road. Ilikuwa imewekwa 1.78 billion. Mtoto ashalipwa 456 million. Hakuna barabara. Nimeenda hadi Homa Bay place inaitwa Kanyabian Kadero. Hiyo pia waliweka 1.6 billion. Hakuna road. Hapo hapo Homa Bay kuna barabara nyingine inaitwa Mbita Sindo Sori. 3 billion amekula. Nimeenda hadi Nyandarua. Yalikuwa mahali. Nyandarua kuna place inaitwa Captain Ndunyunjeru Kahurugu. Nipata Mau Mau Road. Hiyo kwanza Ruto amelaunch mara mbili. Alilaunch 2018 na akalaunch 2023. Hakuna road. Kama nyingine tena hapo Nyandarua inaitwa Olkalau Stadium. Same story. Nimeenda hadi Nyeri, Ruringu Stadium. Tayari contractor alishalipwa 260M. Hakuna. Nimeenda Dedan Kimathi Cancer Center huko. Nimeenda Marua Market mahali kuna market haina choo. Width inatosha na hiki banda na urefu ni mpaka hapo kwa barabara. Na ni market. Imejengwa na serikali. Nimeenda hadi kwanza this week. Nikipata accident the day before jana nilikuwa Embu. Huko Embu nilienda paka place inaitwa Karura. Karura huko kuna dispensary haina choo. Hiyo dispensary haina lab. Na ndio nasabio area yote wamama wanazalia kwa barabara, kuna matanito. Watu wamekufa wengi. Na hiyo area ndio mali Kiambere dam hiyo. Inaleta stima Nairobi au asiri wako kwa giza. Kwa stima. Aya, nilienda pia Tharaka Nithi. Kuna barabara inaitwa Chogoria, Werotti Factory, Kiriaini. Hiyo pia walikula. Kwanza hiyo walipea contractor inaitwa Dom Woods Construction Limited. Hiyo kampuni hakuna Kenya. It's a non-existent. I exist. So, watu wametukula. Lakini sasa, ndo tuwatoe kitu wa kwanza lazima tujue shida yetu na kwa. Kwanza tunaweza blame viongozi. Kwanza tujiblame. Good leaders come from good citizens. Bad leaders come from bad citizens. Kama si wenyewe tumetupa mbao, viongozi wanatupa mbao. Kama tunajielewa, viongozi watajielewa. Kwa kwanza msome katiba. Hata kwanza nataka ningangane sana. Ni translate katiba into local languages. Kwa kuna katiba imeandikwa Kikuyu, imeandikwa Kikisii, Kijaluo kama Biblia. Mbona tusome Biblia in different languages? Lakini katiba hii haiko kwa la. Isomwe. Ndio Wakenya wajuange. Hii ndio the kind of leadership tunafaa ku expect. So that leaders wakifanya vitu mnajua mko na marking scheme. Hiyo katiba iko marking scheme. Unatika? Okay, tunaona. Ndio maana Ruto amewazoea by the way. Morara Kebasi. Morara Kebasi. Hata nilikuwa JKL. Nani aliniona JKL? Nani uwaji? Ulini check you. Nilinject proper. Nilisema, for as long as Ruto ni mwizi ufisadi wezi isha. Hiyo ni ukweli. Samaki inaoza kutoka kwa kichwa. MP hapa anaiba pesa kidogo 50 100 million. Kebaso. Ruto in one day anaiba 40 billion. Kwani pesa iliibiwa Kenya Pipeline Corporation ya ile pipeline ya kutoka Mombasa kuja Nairobi. Uliona kwa gazeti pesa ngapi? Hiyo ni pesa ngapi? 40 billion. Si ndio ndio watu wa ODM. Sasa mmewazoesha vibaya, wamewazoea. Niangalie TikTok, Facebook, Instagram. Na pia msikose kufanya what you can do. Morara Kebaso. Unaona, hii kazi si yangu peke yangu. Maana sasa kama mimi si ati nimelipwa na mtu. Hiyo ni perfect. Hiyo ndio hiyo story sasa. So mimi sijalipwa na mseni. Wakenya wananichangia ngaso na ina namba yangu online. Wanichangia 100, 50, 1000 napata mafuta. Natembea the whole country. So hii kazi si yangu peke yangu. Lazima pia nini kwenye partner. Napati yenu ni kwanza kujichanua alafu mchanue wengine. Mwacha kuuzia uongo, sindio? Mwacha kuuzia uongo na msiuzie ukabila pia. Hakuna tofauti. Sasa hivi tukiwa pamoja hivi, hakuna mtu anajua kabila ya mwingine. Na shida zetu ni the same. Kwani time ya uchaguzi inafika wapi tunakuwa na kabila? Sasa tunaanguka nyuma ya mtu tunampigia turaku turaku anaenda kuwakula. Si Uhuru aliwakula? Nani hapa anafikiria Uhuru alikuwa rais mzuri?
biashara za Wakikuyu zilianguka. Farming, unajua Wakikuyu 90% wanategemea farming. Ukulima iliumia vibaya sana, si ndio? Alifungulia hadi samaki zikatoka China, si ndio? Hadi mayai ilikuwa inatoka Uganda, hata maziwa. Biashara zenu zikaumia, mkarudi chini. Yende alipeleka interest rate, sasa interest rate ya banki iko 27%. Biashara mingi Kenya nini profit inakuanga between 10 na 18% na 20. Kuna of course wenye upata faida mingi, lakini 90% of Kenyans wanafanya biashara, profit yako between 8% na 20%. Sasa hii loan iko 27%. Ukikopa 27%, kwani unafanyia nani? Unafanyia bank. Hiyo inamaanisha 20 bob plus 7 bob 2. Sasa tena umerudi kwa mfuko kulipa bank. So inamaanisha hakuna kitu unafanya, afadhali usiombe, si ndio? Hiyo si ni kama pesa ya Shiloh. Hiyo ni kama Shiloh. Unajua shida iko wapi? Unaona banki zetu zote Kenya zinafaa biashara na serikali. Na ifai biashara ati genuine ufisadi. Unapata bank tuseme kama ni Equity. Kai mwaka iko na 200 billion. Nataka kupeana kama loans. 180 billion serikali inaboro. Na si ati inaboro juu inahitaji. Inaboro ndio ilipe interest. Ndio wakule ile interest. Sasa 20 billion ndio inabaki for 56 branches across the country. So unapata unaenda upewe priority. Unaambiwa wewe idea yako hiyo hapana. Wewe unataka kununua gari, statement yako hapana, nenda ukatoke CRB kwanza. Jo hawana pesa ya kukupea. Lakini mwisho wa mwaka wako na faida. Sasa unaenda Equity unapata selling points ni 7. Wenye wanasabu watu ni wawili peke yake. Expected there's reactions underneath the video. Somebody said here, start reading the book How to Be a Young President, kwa sababu at this point you have no option. Ukikataa tunakulazimisha. So that's a person who wants Morara to stand for the next presidential election. Injection all day. Mwenye ako na namba ya Morara amwambie to check on the Ngewa market allocated to 50 million by Kiambu County Government. There are MCAs who have completed and furnished 6-bedroom houses, yet this is the state of the 250 million market. This doesn't seem like it's going to be finished anytime soon. You are doing fine having a candid conversation with common mwananchi to understand their problems and hopefully help them see the foreseeable future. Panda na hiyo barabara past Githunguri uone maajabu. I'm surprised they've not demolished the tombstone. At least allow locals to express themselves, then gather information from them. It's not like he has a whole day. Mzee kazi safi na kuwekea za kahawa. Engaging mwananchi, tell them the hard truth. Let them decide in 2027 carefully. You're doing a good job. You're doing a good job, Morara. Don't tire. But he needs help. Keep it up. Keep injecting. Injection proper. Injection is the way. Elimisha hao vijana. Au si vijana. Those are mature men. Keep injecting. And a Marsabit Stadium pia. So you can see this guy has a lot of support. I just hope more people like him emerge and help him conduct this civic education exercise, because obviously one person cannot cover the whole country. So he left another interesting caption. He said, if it's tribalism, then I'm from the largest tribe in Kenya, the Mabadiliko tribe. We are the majority. We are the real Morema. So, as usual, I'm going to leave his social media handles below so that you can follow him and stay up to date with his civic education trips, and also share out his social media handles to other people to help his message spread far and wide. Share this video. If you're not subscribed to my channel, please consider doing so. Thank you for stopping by, and I'll see you on the next one. Bye for now.